Say, Father, in the mighty name of Jesus. Sema Baba katika jina kula Yesu. I repent and turn away from sin. Kila mmoja inua mikono yake juu. Kila mtu apewe nafasi. Mungu awasaidie mwaka huu mambo yabadilike kabisa kwa biashara zenu, hata kwa mali zenu, afya zenu. Wacha tuwapatie nafasi pia. Say, Mighty Lord Jesus. Mighty Lord Jesus. Sema Bwana Yesu mkuu. I repent and turn away from sin. I repent and turn away from sin. Ninatubu na kugeuka kutoka kwa dhambi. Ninatubu na kugeuka kutoka kwa dhambi. And I receive you in my heart. And I receive you in my heart. Na ninakupokea ndani ya moyo wangu. Na ninakupokea ndani ya moyo wangu. He is my Lord and Savior. He is my Lord and Savior. Kama Bwana na Mwokozi wangu. Please forgive me. Tafadhali nisamehe. Tafadhali nisamehe. And establish holiness in me. And establish holiness in me. Na uimarishe wokovu mtakatifu ndani yangu. Na uimarishe mtakatifu ndani yangu. Mighty Lord Jesus. Mighty Lord Jesus. Bwana Yesu mkuu. Bwana Yesu mkuu. Today. Today. Leo. Leo. I am born again. I am born again. Nimeokoka. Good to see you. Let me bless you for the new year. Father, in the mighty name of Jesus. Baba katika jina kula Yesu. These people have received Jesus. Watu hawa wanampokea Yesu. And I ask you, my Father. Nami nakuomba e Baba. That this new year 2023. Ya kwamba mwaka huu mpya miaka 2023. You may turn the page in their lives. Uweze kugeuza ukurasa katika maisha yao. That where they were sick last year. Ya kwamba mahali walikuwa wagonjwa mwaka uliopita. This year you give them health. Mwaka huu utawapatia afya. Where they had no jobs last year. Mahali hawakuwa na ujira mwaka uliopita. This year you'll open a big door for them. Mwaka huu utawafungulia mlango mkubwa sana. Where their marriages were breaking because of alcoholism. Mahali ndoa zao zilikuwa zinavunjika kwa ajili ya pombe. And immorality. Na washarati. This year you'll establish them in the church. Mwaka huu utawaimarisha ndani ya kanisa. You bless these people. Utawabariki watu hawa. Even in their businesses. Hata kwenye biashara zao. These are your children, Jehovah. Hawa ni watoto wako, Jehovah. They will praise you. Wanakusifu. And they will walk with a testimony. Na watatembea na ushuhuda. That Jehovah is their God. Ya kwamba Jehovah ndiye Mungu wao. And that you provided for them. Na kwamba uliwatwalia. In the mighty name of Jesus. Katika jina kula Yesu. I have blessed you. Nimewabariki. So now we are here. Kwa hivyo sasa tuko hapa. Somebody that was a lunatic for 24 years. Mtu ambaye alikuwa mwenda wazimu kwa miaka 24. Mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu. He is called James Mugwa Kamau. Anaitwa James Mugwa Kamau. He was here just 2 days ago. Alipaywa siku mbili zilizopita. And there is somebody that was blind here. Na kuna mtu aliyekuwa kipofu hapa. Just 2 days ago. Hata siku mbili zilizopita. He was just alipaywa.